Tena shoga yangu ndoa hiyo na kwa mume wangu legea si uwe busy. Ah ndio hivyo tena. Eh lakini nimekumiss ila sasa nina haraka. Baadaye nakuja jioni kwako. Haya jioni njoo mimi hapa namalizia kufua alafu. Haya poa. Nitakuchotea. Haya. Poa baadaye basi. Haya poa. Ni chake wewe ndo kinahusu nini wewe usije kunitembelea unaomuogopa sana na wewe? Ah hataki nitoke hata hapo nje shoga yangu kutwa. Yeye anatoka atoke. Anatoka kila kukicha. Sipotoka tutakula wapi tena? Wewe kukataza wewe kuku au? Ah ndo hivyo tena tutafanyaje? Mimi mwenzangu mambo ya kushurishwa na ndoa kama hivyo siyawezi na ndo malaka. Zinipitie kwa huko. Shoga yangu vipi wa mumeo mambo yake yakubukaacha? Ah acha wapi akija huko ndani. Wewe acha tu. Oh na moyo mimi hata simwezi mwanaume kama yule. Naona angekuwa ananipiga kila siku kwa huo mdomo nilonao. Ah ndo ndoa shoga yangu tutafanyaje? Hai ndoa unailea. Ndoa ukiilea mwenzangu inakutoa kibongo hivi. Mimi hata siwezi. Kwenye masuala ya chakula, si kwenye masuala ya chochote. Ni mwana anagubu mpaka basi. Mimi mwenzangu nisingemweza mwanaume yule. Naona angekuwa ananipiga mpaka yani sasa hivi sina hata mwili wenyewe. Ah ndo tutafanyaje tena? Mwanaume na gubu kama nini? Mwanaume kama mwanamke? Ah mimi simwezi. Tena una moyo. Ndio hivyo tutavumilia tu maswala ndoa. Ananye mvipi? Ina maana mungaba mwanisema mia tu? Eh? Wentu mtu mkewe mvipi? Si nishakwambia sitaki kumuona huyu ndani ya nyumba yangu. Kankuja fanya nini humu? Huyu si shoga huyu. Kama unataka ndoa huyu si shoga huyu. Na sitaki muone huko nyumbani mwangu. Chekea ile macho yake. Wantu mke wewe. Jichunge ujichungulie. Takuja kufurusha huko. Ikisha baadaye ende zako huko kwenu Dar es Salaam. Tena yafanya uke huko mwangu. Bwana wewe, kwanza sijakufuata wewe huko ndani. Huyo alinikuta nimekaa naye ndio nilomfuata. Akinambia yeye nitoke nitatoka, sio wewe. Akikwambia utoke ndio utatoka kwani nyumba yeye kanajenga yeye? Mwake. Wewe huko ndani unafagia? Unaosha vyombo? Sio shi vyombo lakini kazi ya yeye. Kazi za kwake? Ndio maana kwa sababu huko ndani ni kwake na ndio maana hizo kazi za kwake. Na wewe, hivyo kusema kwako kama mimi nakuletea chakula hakikutoshi. Huriziki na ninachokileta, nakuletea ili boga. Nataka upike onje leo lioma wa siku tatu umo ndani. Nataka upike leo what? Natenda chakula ukilo kimalize. Haya, bwana wewe, kwa chakula gani? Unachotaka kumsimanga huyu mtoto wa watu? Kwa chakula gani? Yaani mimi nilijua si umebeba nyama au sijui nini kwa ile boga. Ndio anze kumsimanga mtoto wa watu sijui chakula chakula. Wimbo na watu ingilia ndoa yako. Sana kuingilia na nitakuingilia sana kwa tabia zako mwanaume. Mwanaume unagubu kaka kitu gani? Kwa kula gani sasa unayompa mpaka umsimange kama hivyo? Hiyo hiyo. Wewe mangapi mwanzo anakufitia? Mangapi? Mpaka unajikojolea kitandani kwa nini unafikiria habari zako hatuna? Anakwao huyu ampata kodi. Sema kidogo kidogo majirani wasije wakasikia aibu zangu. Aibu zako wewe mwanzo unamsema taratibu? Mke wangu basi chukua nafasi unitetee. Wewe usimwonee huyu. Mimi naongea na mimi hapa. Maana huyu mtoto watu umezidi kumuonea sasa. Kwa kitu gani? Kwa kula gani hiyo mlo mmoja unaompa? Sasa nataka nikuonyeshe. Wewe unajifanya mwanaume wewe unaweza kukendekeza njia wewe. Subiri shoga yangu. Wewe unamchekea yule ndio maana subiri mimi nimuonyeshe. Basi usiende. Nataka naonesha nini ninachoogopa mimi. Hicho hicho utaona. Lete. Lete. Lako. Nipe.
Lako. Nipe. Uwe mtoto watu na msimanga wala nafiki mi yako siyajuyo ya. Au kwa sababu umeniona nimeza. Naomba unipe. Naomba ulile. Hivi ni kuwa bichi. Mana wana mwambia mtoto watu wananjaa. Wewe ndo mwenye njaa. Tena unanjaa moyo wa saa. Yani wewe. Uwe mzaifu wa nafsi wewe. Sijapata kuona. Naomba ulile. Naomba ulile. Wasi wanjifanya mpumbavu wewe. Kutaka kumwonea ule mtoto wa watu. Kisa hizo kula yako unatafuta. Kwa kula gani? Wanaenda huko unakula vizuri. Mtoto watu unakuja kumletea maboga hapa unataka kumfumaza. Hilo utalile. Tena naomba ulile. Kula, kula. Samehe shemegi. Nisha kusamehe. Yani huo ndo msamaha. Yani hapa nimekufanyia dogo. Ningetaka kukufanyia kubwa wewe. Kuongezi mia. Niombea sana mke wangu. Kula. Kula. Wasi kidume wewe. Kula. Hapa leo utalila. Basi shoga yangu msamehe kasha koma. Hilo utalila. Wasi unajifanya mpumbavu wewe. Msamehe. Kula hiyo. Să mă îmbără în ele, mă chefănești să vină! Nu, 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 nu! Să mă... Să mă... Să mă... Uau, wow, ușează aia, tabia mbaie! Una nienesă să nu le mtutu a watu, una mumiza! În ele, mandele, ciungu! Ciungu? Ua, maneno yako, soma ciungu! Maneno yako, una mumiza mtutu a watu yule! Kila ziku, mifele kama tambara! Ua, sikidume, e! Una jongongea, kuropo! Să sikiliza! Mimi na kusamea kwa sabi yule mwanamke! Cha kufanya baba kamaombe radhi mkeo na usije ukarudia tena. Kamaombe radhi mkeo na usije ukarudia tena. Mwanamke ni chombo cha kuthaminiwa na sio kufanywa kama tambara. Msitufanyie hivyo. Alafu kila siku mnapita kutangaza huko wanawake wabaya wanawake wabaya. Kumbe hiyo yeye ndio mnaosababisha. Nenda. Basi mwanangu hainuka basi.